wetu Yesu. Ni muda tutakwenda kumwabudu Mungu. Jitahidi ukusanyishe mawazo yako pamoja ili utazame uzuri wa Yesu. Uangalie matendo makuu ambayo ametenda kwa ajili yako ili uweze kumwabudu katika roho na kweli. Acha kutazama aliye karibu na wewe. Natamani tuweze kumtazama Yesu. Tuweze kujiunga na wazee 24. Tuweze kumwambia Yesu anastahili katika maisha yetu. Ni yeye anayestahili kuabudiwa. Mwambie Baba niko hapa ili nikuabudu. Fungua moyo wako maana natamani akutanane na wewe. Fungua roho yako anatamani aseme na wewe mchana wa leo. Baba unatosha. Hapa ili tuliabudu jina lako Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Hakika Bwana watosha juu ya jamii zetu. Hata Bwana wakutiwe. Hata Bwana.